Kiangazi cha muda mrefu kinaendelea nchini, huku kila juhudi zikifanywa ili kuokoa maisha binadamu na mifugo. Katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, wakazi wanalalamikia wafugaji wa kaunti jirani kuhamia katika eneo lao kutafuta malisho ya mifugo. Na zile ng'ombe zimekuja, zimeingia katika ziwa letu ambalo tunakunywa, zimekorofisha wanaoga huma, wale wageni wa Somali wanaoga humo ndani, maji yananyoa na ng'ombe, sasa yenyewe ni kidogo tena yanamalizwa. Kulingana na John Zero ambaye ni mzee wa mtaa huu, vidimbwi vya maji vimeharibiwa na wafugaji ambao wamekuwa kivamia mashamba yao. Sisi tunakunywa, je, tukifa tutakuwa serikali ipi tena? Wanahofia watoto wao huenda wakapata magonjwa yanayotokana na maji machafu baada ya mifugo kuchafua mazingira. Mifugo inaingia hapa, wale ndugu zetu pia wanaoga hapa hapa, kwa hivyo kila aina ya uchafu ambao unaangushwa hapa mwananchi anakuja na chota. Istoshe, viongozi wa eneo hilo wametahadharisha iwapo hatua zitachukuliwa dhidi ya wafugaji hao, wakazi watachukua sheria mkononi mwao katika kulinda mazingira yao. Sisi tunajijua wenyewe, jamii yetu tunajua. Mgeni akiingia pale ambaye haongei lugha yako, wewe unamuita tayari kwamba huyu mtu ni adui. Cha msingi hapa ni DC ajukumike haraka iwezekanavyo. Hofu kuu ni athari zaidi za janga la ukame ikiwa litaendelea kudumu. Tutakufa sisi na njaa, sisi tutakufa na njaa sisi. Kwingineko, viongozi wa jamii ya Somali kaunti ya Isiolo wameomba serikali ishughulikie kwa haraka mizozo baina ya wafugaji wa ngamia na wakulima wa kaunti jirani ya Meru. Wako town na wanaleta fitina, wanatilishana watu pamoja, wanaambia wengine msiuse mdhuri, mbona mnakubalia ngamia hapa, shida inaletwa namna hiyo. Mariam Jahid, K24, Nairobi.